Kwa hiyo mimi naamini sitaweza kutongoza ni mbili. Unatazama nini kabla ya kutongoza mwanamke? Tabia tarekebishana bana. Tabia zinarekebishwa ndugu yangu. Unajua mwanamke unaweza kumpenda kaona tabia mbovu. Questions. Naitwa Thiago aka Jeromi. Niko na ndugu yangu. Yeah, anaitwa Ibrahim Kipusa. Na kipindi ni 10 questions hapa hapa kwenye Instagram Media. Usisahau kusubscribe channel yetu, kushare na kucomment. Kama nilivyowaambia, kipindi ni 10 questions na kwenye hichi kibumu kuna maswali 10. Hatujui ni maswali gani, kwa hiyo inabidi make sure mimi ndo naanza kuuliza. Ndio unaanza? Ya. Yeah. Haya. Unaweza kuanza. Swali naanza, kuna style ngapi za kutongoza? Taja na mifano. Style ngapi za kutongoza? Hapo sasa style za kutongoza inategemea. Unanielewa ndugu yangu? Ya, nakuelewa, inategemea. Inategemea na mwanamke umempenda au umemtamani. Yeah. Unajua mwanamke ambaye umempenda una namna ambayo unamtongoza. Na mwanamke ambaye umemtamani una namna ambayo unamtongoza. Kwa hiyo mimi naamini sitaweza kutongoza ni mbili. Kuna mwanamke ambaye unaweza kumtongoza hata bila kumwambia nakupenda. Ya, yeah, inawezekana. Na kuna ule ambaye unalia sana ndio ule ambaye unampenda. Ila na naamini katika hiyo kupendana na mwanamke ambaye bado hujamtongoza. Inabidi mazoea yanakuwa ni mengi. Ya, mazoea yanakuwa ni mengi, lakini na usinakuwa unacheza na akili yake. Unajua anapenda nini, anataka nini na tamaa zake, unamdanganya danganya. Mwanamke ambaye unapenda uweze kumtishia pesa out na nini. Lakini yule ambaye unamtamani lazima ndugu yangu. Ya, hiyo ni kweli kabisa. Okay. Acha nikupige na wewe swali kwanza. Liko hapa hapa. Ushawahi kudate na mademu wawili marafiki? Ya, tayari shawai. Shawai. Ya. Ilikuwaje? Na unaweza kutupatia reaction ilikuwaje? Ya, nahisi tatizo lilikuwa kwangu. Kwa sababu kwanza sikujua kama ni marafiki. Nilianza nika date na wa kwanza, tulipo date tukawa pamoja kweli, nikampenda kanipenda na hivyo. Lakini baadaye tukakaa vile tumefurugana. Kwanza ni japo tukwambiana kama tunachana. Ikanibidi nitafute mwingine. Sasa nilipotafuta mwingine nikawa nimempenda. Nilipokumpenda nikaja kugundulika kuwa ni marafiki. Sasa na swali hapo hapo. Yeah. Je, ungejua kama ni marafiki ungemtongoza for really? Hapo sasa inatokana na moyo wangu jinsi ulivyo. Kwa sababu naweza kuwa niko na nia siwezi kumtongoza. Lakini kukutana nampenda. Ya, na mapenzi kujizuia inakuwa ni ngumu zaidi. Okay. Ya. Unatazama nini kabla ya kutongoza mwanamke? Kabla ya kutongoza mwanamke. Ah, ndugu yangu, first of all uzuri ba. Tusendi huku wala huku, uzuri. Yaani cha kwanza zangu ni uzuri. Tabia tarekebishana bana. Tabia zinarekebishwa ndugu yangu. Unajua mwanamke unaweza kumpenda kaona tabia mbovu, labda muhuni, labda fegi, mlevi, but wewe unaweza kumbadilisha kutokana na kumjali, unamuonyesha sio vizuri nini, anarudia sana ya usiku, unamuonyesha pole pole aka change. Sasa niambie, mtu ana sura mbaya utaibadilishaje? Ah, ubaya unageuka. Kuna mtu anaweza kuwa mbaya lakini kutokana na malezi ayo nampa anakuwa mzuri. Niambie sasa, sura utaifanya utanyosha? Pako mimi naamini kuna wanawake wengi ambao nyuma walikuwa ni wabaya. Tulikuwa tatu watamani, lakini kutokana na akapata na mwanaume ambaye mwenye anamtengeneza vizuri. Kabla sijaukata. Wewe ulikuwa ni mbaya. Wewe ulikuwa unakosa hela. Unaona hii inavuma, Esther was black and broke but when Esther Simon established. Wale ni zamani ulikuwa una hela. Okay. But ukapata ukatakatisha. Kuna mwenye ana broke wala nini? Ana hela, ana nini ila ni mbaya. Kuna watu wameenda Ulaya ndugu yangu. Hawabadiliki. Hiyo ishakuja ana hela. Ule ambao tunaanza kujua na hela. Kuna ule mwenye mbaya kabla tulikuwa tunajua tu tunamchukulia gani mbaya. Lakini pindi anapata hela akabadilika. Lakini kule nyuma tulikuwa tunamchukulia nani? Ni mbaya. Lakini kumbuka na sipo, kwa sababu tunaikaaga tunaambiana mzee. Kikatoni kakali, kaika kipataka mtu malare. Katanawili. Ya, hiyo kule pindi tabia tatuye mzee. Yaani huyu. Ila mimi ke naamini hapo. Mimi nahisi mwanamke kuonekana mbaya sana inakuwa ni ngumu. Sasa sababu gani? Kwa mfano, kademu kafupi. Unaona hisi kupata hela katarifuka. Ah, mimi siamini kama ufupi ni ubaya. Afupi sio ubaya. Yeah. Na kupatia pimbi basi hapa. Ah, si ndio tunachukulia?
Tuzungumzie kwenye ubaya. Mnazo mimi napenda uzuri bana. Alafu mwanzo unaweza kuona tazama nini kabla ya kutongoza mwanamke. Usiletu falsafa hapa sijui tabia ni. Ah, kwa tabia naweza kuwa ni mwongo. Hey. Sababu siwezi kujua tabia mtu wakati ngani namuona. Hapo sasa. Ile look yake ndio inanifanya mimi ni taki kumtongoza. Hata na sisi wale wanawake ambao wanatupenda wanapendaga mwanaume mstaarabu nini ila akifika mimi ndani akipiga matokeo yako ana sarenda. Ya hiyo ni kuna mwingine mwanamke anakupenda wakati angalia na kuona tu the way muonekano. Eh angalia na kuona tu anaona huyu. Sasa wewe unapenda nini kwa mwanamke? Unaangalia vitu gani kabla ya kumtongoza? Kabla ya kumtongoza? Ina depend kwa sababu unatokana kisimu na kwa mkumu naongea. Kwa sababu unaweza kuwa mwanamke uko na malengo wewe rafiki yako. Ila kutokana maongezi yenu kisi mnaenda naona ah huyu anafaa. Eh huyu anabidi kiti changu inabidi akikae yeye. Ndio inatokea unamtongoza hivi. Unamuongeza nafasi ya pili. Na kwa wangapi wa 60 au 70? Ah wa kwanza. Cha upigo question nyingine. Utajuaje kama mpenzi wako anakucheat? Mwanamke au mwanaume? Yaani mwanamke atajuaje kama mpenzi wake mwanaume anamcheat na mwanaume atajuaje kama mpenzi wake mwanamke anamcheat? Ya mimi nahisi kusema ujue kama mtu wako anakucheating. Nahisi ni mabadiliko ambayo yanatokea. Alikuwa ananitafuta hivi anitafute. Tuko tunaongea masaa mangapi hivi tuongee masaa mangapi? Yaani kuna vitu vimebadilika. Vitoka kwenye uzuri vinaenda kwenye ubaya. Yaani ah mbona huyu jamaa kabadilika? Yaani unakuwa ukimpigia, "Hey babe," unaongea dakika mbili unasikia, "Subiri, kuna kitu nataka kufanya nitakupigia." Ila baada ya kupigia hiyo imeisha. Hapo unabidi ujue hapa kuna kitu hapo. Unasikia? Lakini mimi hapo nazinga kusaidia kitu. Ya. Unajua mwanamke na mwanaume, mwanamke ni mtu ambaye akikuchiti. Mwanamke akichiti amependa. Lakini mwanaume anaweza kachiti na hajapenda. Nitakwambia kwa sababu gani? Ya. Unajua mwanamke akichiti ni rahisi sana kumbana kwa sababu gani? Kulipe akienda anaenda na hisia zake zote. Moyo nini vinaenda. Lakini mwanaume anza kachitia hata miaka 20 na hujamkamata kwa sababu gani? Hapo kabla sija kukata kauli. Inategemea. Inategemea mwanamke amekuchiti kwa namna gani. Kuna mwanamke anakuchiti sababu ana pesa. Of course yes. Yaani anatoka kwa huyu anaenda kwa yule kufuata nini? Pesa. Yule hapo asikwenda yeye wote. Na huyo hapo kumkamata inakuwa ni ngumu zaidi. Kwa sababu kama hivi wanawake wetu wengi wa mjini washakuwa na style ya kuongea na akishaje tu mwanaume tume ni wa nje ya nchi au ni mwenye pesa. Aongea naye tena kwenye WhatsApp au wapi? Anakuwa anaongea naye kwenye Snapchat. Sasa akishaongea kwa Snapchat inakuwa ni ngumu kumkamata. Kwa sababu hata ikupa simu unaingia ya kwenye WhatsApp na cheki. Aone kitu. Kumbe wajuku kwenye Snapchat ndio anafanya nini? Ndio kwenye kila kitu anakimalizia. Unachoongea ni kweli. But wanawake wako hivi, anaweza kaenda kwa sababu ya hela. Yeah. Kwa lengo la hela. Yes. Lakini kule kwenye hela, ndugu yangu akipigwa caring na ule jamaa sana, wewe muda upati. Lakini wanaume sisi tunachiti kwa sababu moja tu, unaenjoy peke. Kwa sababu ya koba. Matamanivu. Matamanivu. Na mwanaume anaenda kule, wakampa kila kitu. Ila ya hiyo ni kweli. Na mwanaume kama wewe mfano wewe, unaweza kuchiti miezi 10. Na demo wako sijui kama unamchiti. Kia ni ile ile, simu ni vile vile, muda wanakutakia na kupatia. Sasa tunaona tofauti ya jamaa zetu tu anatuzunguruka. Unaona? Ya. Yaani kila kitu anafanya. Paka mwanamke sikuwa nakubana shtuka. Mtu hapa kuna kwa anachiti. Yaani aamini. Aamini. Anasikia jana alikuwa ananipigia simu. Anasikia mbali alikana naye. Jeu unasikia katika miaka miwili ya mahusiano yako na mpenzi wako na sisi tumo humo ulikuwa unaungana eti ngo nashangana mwanamke nipe muda nikuchunguze. Unichunguze malaika haya umetulia ni. Lakini mwanamke akianza kuchiti bro utajua. Ya hiyo ni kweli, lakini utajua kwa sababu mimi nakupa mfano. Uangalika demu kwa mfano ukiongea na kademu ukapekea unatoka mlende kambi unaona kashaka kusia kustati. Ya hiyo ni kweli, maki ujulika. Ina koko ni ulika weka kwenye kanataka. Lakini wewe mwanamke wewe atakufanyia viaje. Utarudi jambo mteku starting wapi? Mwanaume ni ai inawezekana. Ai inawezekana kwa mteku starting. Ah. Tuendelee. Ni wakati gani sahihi kwa mwanaume kutoka kwao na kwenda kupanga? Ni wakati gani sahihi mwanaume kutoka kwao na kwenda kupanga? Ni wakati uwezo umepatikana. Kwa sababu gani?
Hakuna mtu anataka kuishi na wazazi bro. Na kila mtu anataka aende ajitafute. Na ukiona mtu anaishi na wazazi, usimuone labda akachelewa. Tatizo la watu ambao waliofanikiwa, unaona kama watu hawajafanikiwa ni wavivu. Ya, hiyo ni kweli. Ya, unasikia yule jamaa na ile miaka yotenga anaishi kwao apendi, you know. Mimi naisi wakati sahihi ni wakati una uwezo ndio utatoka nyumbani. Bro, kama una hela usitoki nyumbani utaumia. Tuulize sisi bro. Lakini mimi nadhani hapo katika kutoka nyumbani. Mimi na zaidi natokana na mazingira ya nyumbani. Of course. Mimi tuko mazingira ya nyumbani sababu mimi naamini nyumbani tulizaliwa tumiwe wanaume watatu. Hao wanaume watatu wanawake wangapi? Wale wanawake wakaolewa, nyo wanaume mkabaki lakini kama mkuna mlipata pesa unapata uwezo nini? Lakini nyumbani kwenu mna nyumba kama vile tano. Hapo kwenda kupanga inakuwa ngumu zaidi sababu unajua naenda kupanga jina kwetu kuna nyumba au wazazi kani kuwapisha ndo wapisha ndiko katika nyumba yetu nyingine na kwa sasa vijana wengi hawaendi ukiacha mimi mimi nimeenda kupanga ili nijipange ila vijana wengi waenda kupanga kwa sababu hii unatana nyumbani apati uhuru ya ndio ile jamaa kuna mapu zake naona da ile ya dingi aye anarudi kuna ile anarudi sasa stop siku kuna zetu marena dafita wapi mzee mimi niko nikifika bila portal. Unaanza mara nne na una mama nyuka. Nirudi. Dingi amekaa naye pap kutivi. Anasubiri peke. Halali hiyo siku. Unamjua mzee? Eh. Unamlango kuhazi leo unaona uchungu. Abro mimi mbona narudi nyuma? Nasikii. Naenda narudi nyuma. Yeye nakubidi upange. Mimi narudi hapo inakubidi upange. Lakini hapo si uwezo huko. Hapo pako nifikia kwenda kupatia arena maana kuna uwezo upo. Una hela. Mimi nahisi mtu akipata uwezo ni vyema kujitafuta. Bila kama hauna acha koba, tulia home. Eh unatulia nyumba una sare na kubaliana hali. Kula bia ni safe mzee. Kula bia safe. Kasoli ka dog. Ewa nawe. Wacha we. Umevaa ngapi juu mpaka chini? Ah. Wani vaka waida tu. Tuanze pole pole. Tunaona kule kuna tunaanza tu tunashika chini anzia popote okay. Glasses zangu zenye hizo va bei ya kawaida tu ni za franga 1050. Glasses ni zenye unyama mwingi. Ah, tazamaji mtaangalia mtasema na mwe msikie kama mengi yani bei gani. Okay, sina uhakika kama mtaanza kusipata kama mengi. Sina uhakika ya sina uhakika. Kanzu yangu hapa na saubi puri wa Irene. Irene. Ah, Irene za kawaida tu. Nilitumana da waniletea niza kubandika. Sijatuboa dinangwa ni ruhusu. Hata kubandika iwe ni ruhusu. Ila ni vingi ambavyo ikuruhusu. Hata hivi komo ikuruhusu. Najua hizi ni za kubandika. Nilitumana da. Kuna demo moja niletea inaitwa Mer Fashion. Ndio nimetumana ndo kaniletea. Mer Fashion. Yeah. Ndio kaniletea. Kanzu hii hujatambia bei kaka. Alikuletea kama zawadi tu. Ah, ninunua nino kwa pesa yangu. Ananiambia aliuza kama 9000 za mashilingi. Kama 9000 za mashilingi. Kanzu yangu nilitumana kanzu Empire kutoka Tanzania, kanzu Empire. Ni wananiambia ina iko kwenye dola kama vile 40-41. Ya ndio kwenye ilikuwa. Bado jamaliza kuna saha, kuna viatu. Sana ya kawaida. Pete unaniangusha ndugu yangu. Ni ndio tunachukulia hivi visit. Niambiwa juu mpaka chini. Okay, tunaenda. Tunafika kwenye saa. Saa yangu bei ya kawaida niliuza franga 70,000. Nadhani naiona. Hivi vinapatikana kwenye maduka, soko zetu za mjini zipo franga 5,000. Bei ya kawaida sana. Bagi yangu hapa ni ya argent ina grama 13 kama sijasahau kama 10 na ziko 10 na lakini fikiri 20 10 na viatu hivyo vaa vya bei ya kawaida niweza fanga 1080. Ni Louis Vuitton. Kwa watu wa Louis 80 ni ngapi? Ndio ile nyosha maelezo. 80,000. Okay, kwa lugha ya mjini 1018. Okay. Upande wako ni vipi? Mie nimevaa vitu milioni. Mimi naona nimevaa vitu vingi sana. Umendanganya bana. Nimevaa vitu vingi sana. Lakini tutaenda tu. Kiatu nimevaa Air Nike kutoka kwa It's Blessed Boy. Ya Air Nike nadhani
kila mtu anajua bei ni 150, 120. Yeah. Nasali mnaiona brand. Suruali hapa ni jinx kawaida tu. Nimepewa zawadi. Okay. Yeah, ni zawadi. Kimpira hapa wala sio hata bei sana, kile kipindi ambacho naenda Uganda ndio nimekinunua. Nimekinunua kama 40 za maganda, mashilingi ya Uganda. Yeah. Yeah. Hapa nimevaa jam nika grama kama 10, kama sikusahau ni grama 10, kama sio 15, na grama moja ni 8000. Nadhani. Yeah. Na pete hapa ni argent. Watch nadhani mnaona. Nimenunua 80,000. Nadhani bei sawa na. Nadhani. Yeah. Ile yako ya. Okay. Dinete hapa imekuliwa Prada. Hii ni Eats Bless Boy. Mm. Nimechukua den pa hivi jamaweza kumlipa. Utamlipa pole black season kama utamlipa. 1500. Na ataniua ndugu yangu. Sasa naandikia sana. Eh? Sasa naandikia sana. Ataniua. Nishamlipa 1400 pana baki 1010. Naendeshwa puta. Humu ndani kumekuwa cheni ya argent humu. Ni kama grama, sikumbuki kama ni grama ngapi. Ya, mpaka hapa. Nadhani hakuna kingine. Hii ni kawaida tu hivi vinaja sokoni. Okay. Azuri ndanga yangu kwenye mkaba. Ah, akaboroka mkicho nitaibika bana. Mm. Aka tunakajua bei. Unakajua? Aka hata dada zangu mnakajua aka, lakini sio kwa wanawake, ni kwa wanaume. Swali ni hili. Kitu gani cha maana kijana anapaswa kumiliki akiwa na miaka 25? Anapaswa. Mm. Kuna unajua kuna vitu ambavyo mtu anapaswa kumiliki lakini uwezo ndo au mruhusu. Yaani kiufupi mipango Mungu anakuwa alikupangia. Yeah. Lakini kijana akikuwa na uwezo kabisa. Mimi kama mimi napaswa kumiliki gari. But najua hapo mtaniambia, "Eh, unauza gari? Hauna parcela?" Bia parcela ni yako babu. Eh, bia parcela ni wewe. Mimi hujui kwetu tuna parcela ngapi. Yaani chakwanza unazingatia kwanza ni gari. Ndinga mzee. Kirenda sura itaga. Umuduga. Sasa tibali imba njenda kuri imodoka. Bora kuimba uguri parcela. Bora kuimba parcela. Ai, gari ni brand. Achana na gari mzee. Gari ni brand. Osha nyanganya demo ngapi kwa sababu ya gari. Ah. Yaani kuna ile nyo tako wazee walifika kwenye iko kwenye kahawa. Panafika mzee wa gari. Mzee wao anakuambia, "Mpisha hapo niko yuko na hela." Wazee yana parcela ngapi? Wanaanza tu ile gari tu. Ujua mzi wetu kisema tuza, yeah. Metugawia kila tumbo na upango. Na upango, yes. Yani kifutu mzi ngasema tunama upango. Yeah. Lakini mzi nakambia, akienda kwenye vilio, watu wa magari. Mnashima magu mnamsubiri. Mzi nakambia, anasogia. Ngeaga, anamiliki parcela ine Ujumbura. Anasubiri mtu mwenye. Lakini akimona mtu mwenye kuna tia, ayo kijana ataka bishoka na kingake na chikojo ya kwao. Mzi anatulia. Mzi nakambia, kijana. Ndona ingia. Ndona ingia. Mzi nakatia uenzi. Mzee anamwaibisha. Juu ya gari. Eh? Anajua tu tasema eh. Unanunua gari? Hauna parcela? Mimi. Ya parcela ni muhimu ila inategemea wangu kwa upande wangu. Nikijitia mimi kwangu, kivyangu vyangu mimi. Hata mimi naweza nikauza gari. Ndugu yangu, mimi kama mtu kwao, mimi natoa ushauri. Kama kwenu mnaishi maisha ya kupanga, mzee hajanunua labda kwa uwezo au kuna wazee wengine walikula vibaya kuwanunulia. Ukipata hela, nunua parcela. Miliki udongo. Udongo kila siku na ukilala ukiamka unafaidika. Yeah. Udongo urudi nyuma. Lakini kuna mtu anakutana barabara zinapita. Pako ile ile itai inapanaga wanataka agashumbusho. Barabara ikipita pale utalipwa. Kuna sizani kama ni wote wanasakuwa nyao walipo. Ah, wanalipo. Unajua kwa sababu gani? Unaona hii before walibomoa, ile ni mko sehemu ya serikali pale. Unajua hii ya pili watabomoa, watawapa kitu kinaitwa gashumbusho ile kulikuwa kwa nani yao kwa tafutia sehemu nyingine. Yaani kuwapa pole. Kuwapa pole. Yeah. Lakini gari yako mzee baba ikipiga na nini? Utaenda assurance. Msikana utakimbizana. Ndio umeomba. Umeomba. Lakini mimi alhamdulillah mzee wangu popote alipo, Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, sehemu ya kuishi tunayo. Yeah. Na naambia kijana wangu hapa ni kwako. Niuze tena nyingine parcela. Amini pata tena nunua gari. Ile ilikuwa vindo na nunua parcela. Lakini first of all, gari kwanza. Gari. Wewe kuna fisto? Aleta hizo mbili kwa pamoja. Na parcela. Kwanza sasa kwa mwangu, jina nunua gari, sasa ni parcela.
Anapanga. Anapanga. Ana mtu tariki utareishi na ngapi anagonga. Nilipe. Ana. Haiwezekani. Kama mimi napanga. Lakini napanga najua nina kwetu. Hauwezi kunizingua. Bikikata nenda nyumbani. Kuna nyumba lukasikia uwe yuko pale. Mwanaume ni mimi. Utaenda utulie. Utaenda nitulie. Na niko na ndinga yangu. Wale pale uyenzi. Mtu anapanga mwesha mbe salo. Atembelea uishi. Kimono na mwogopa kumbe. Okay. Ni mimi ni uwe. Ni mimi. Ni mimi kijana, mbona haraka? Ni mimi kijana tulia. Upigwe swali. Tukio gani la ajabu ushawahi kufanya kwa ajili ya mapenzi? Nadhani nakumbuka kuna kipindi tulikuwa na tabia ya kwenda beach. Yaani mara nyingi malaidi tunaenda beach. Niko kuna na dem tuna ndio tuna rentrer sasa. Mm-hmm. Tunatoka, yani mko demo tuna rentrer. Mm-hmm. Tuko na jamani na nini? Mm-hmm. Sasa bisi ilikuwa ni tunagombania. Mm-hmm. Kupanda nini inabidi wewe uko na nguvu. Safari unakutana mwanamke wako nguvu hana. Usiniambie. Kwanza tembea mchanga sasa choka fiziki. Miguu huko inauma. Tetemeka. Sasa ikabidi tutataka kupanda bisi. Mm-hmm. Tumepanda bisi. Mimi nishapanda. Mtoto wa Japan. Yeye mtoto wa be ile gari nakwambia be sababu utafanyaje unauliza unashuka nikashuka sasa ile nashuka kupata nyingine hakuna sijui kwa upande wako mimi bro mishawe kulala nje kwa sababu ya mapenzi sio eti nakosa chakula chakula kipo mzee babu mapenzi yanauma sana unalijua hilo unanitazama mapenzi yanauma sikwambii mtu tunaopiga wadada zetu matukio ila mzee ukipigwa na wela sawa sawa. Bro mimi nimelala njaa. Nauli. Tena na mimi mwa hiyo miaka. Na wao wanatazama muda wa kumpiga mtu tukio. Niko na miaka 19 unanipiga tukio. Na kwa maana roho mbaya. Tena mida mibaya, saa 6 za usiku. Wanategemea utalalaje? Usingizi utoke wapi? Nifanye saa 12 najua ndakugota muda ndapata usingizi. Niko saga. Niko saga, niko black. Kumalaidi ananambeba na bro, unajua ye, demu wako yuko kule. Wangine mnyamwezi. Kwa mnyamwezi. Aenda. Tamtoa wapi? Kile mwanaona unafunua, Tafuta kusimi yake, inasonea pokei. Tulimuona. Najua zizila kuna masimu, mwetu mpige picha nini. Kesho subuhi, mnyamwezi walikuwa naye. Kawapa picha. Kuna mtoto. Nikimwambia mtu alikuwa ananiana nikufia nini lakini ile tu na mimi ugurugururu ulianza mapema. Ya ueleweki. Ile tabia. Hapo sasa mimi nikataka kwenda lakini na sisi ana sheria. Mimi nikataka kwenda naye kwa sababu gani? Juna Josi satanibana kuna nikienda naye. Akupe ile uhuru. Akupe ile uhuru nikamwambia baki nyumbani. Msikie mtu anataka zaidi kutoka. Nyamweza akamwambia tutoke. Aache kutoka. Haiwezekani. Joani. Na mimi sasa ule ndo mwalimu ananiambia baki ndo mwana. Ndumu unapenda, ya na wifu nae. Yani niliacha kumleta, nikajia na hizi supu, nilizionaga chungu. Nikaenda kumtafuta tena kule. Tamtoa wapi? Nilala njaa, kuna wasa. Alirantre nae. Alirantre kweli, au nende kwao. Njumu wa tegemea labda bi, mina namfanyaga ndula na yeku wa nifanyia. Ndile bi mini kwa na, au ne. Kuna wasa. Jamana mwana demu wake, anapita kumoto, na ungine mnyamwezi. Anawaza, ni muite ero moja acha ni mwache niambia kusii mwingine ero hata niambia sio mimi nimefananisha acha na jinsi kwa nachelewa kumuita ndio sasa nafika mbali kuna kusimu bwe nilikuwa na kumotona nani nani mimi sio mimi sio mimi unanibishia mimi bwe wallahi sio mimi na anakataa unaushaji kama ni ashakataa ndio maana mimi kimwona demu wangu na mnyamwezi afadhali niende nimsalimie mambo poa. Haone kweli mnyama aliniona. Njoo niombe gana kwambie kwa sio mimi. Ni anakata sio yeye. Mama. Anaanza kunizingishia na kisa kwa yake anaanza kulia. Anaanza kuwaza sio yeye. Sio yeye lakini nimeona yeye. Wengine ro sio yeye bana mtoto wote niko na muone ya bure. Ni hatari ndugu yangu. Swali ni hili. Unapenda kuvaa vizuri. Mm. Hivi unajuaje kama umevaa original au fake? Kujua kama umevaa original au fake. Hiyo kwanza ni mtu ambaye unamuuzia nguo na muamini kwa kiasi gani? Yeah. Ndio. Kwa sababu copies zinatengenezwa sana. Yeah. Lakini ukikuwa na mnyamwezi wako,
Kwa mfano kama vile Ibi Brown na sometimes waga na anunulia kwake. Yeah. Kwa hiyo yeye ana anakuonyesha vitu fulani. Hata tunanunulia viatu kwa hizi Best Boy. Yeah. Waga anatuambia hichi unaona hivi ni OG, hichi sio OG. OG yeah. Kwa sababu wewe ni mvaaji tu. Yeah, hiyo ni kweli. Manguo na wenyewe bro. Eh, yana watu wao. Unafagi ujuaji kwenye. Unaweza kukutana na mtu alivaa kitu unaona ah ujamaa. Kataa kuvaa nini? Na mwanzo hawakuelewaji. Hawakuelewa umevaa? Umevaa kitu gani? Umevaa nini? Yeah. Lakini baada kumuona mtu, mimi nakumbuka kuna nguo moja vize tuliwahi kuvaa mimi na wewe before za mistari hivi. Ya ya Noir Blanc. Ya Noir Blanc. Ya first na Ivan anambia ngo mimi niko nani albito za catch. Ya nikaunama nikainuka pa ukawia mwaka ukupita. Mm, kutoka Nyegezi. Da muda kazipia kwenye Nyegezi. Ziposti ewana miezi miwili. Mnaona? Ndio mkinitukana. Wewe ukifataka nyenye chaneli ipo unaweka. Hapo mnajua hapo watu tazungumza juu ya kitu. Ina picha ya whisky dame kavaa. Mkijidanganya tu mnakuja ngali vaa kitu kwa wanawake naambia. Hata juksi anafaa hapo. Sasa. Kwa hiyo uwezi kujua kama umevaa fake au ni ila hakikisha mtu naye muuzia. Ni konesere kweli. Yaani anajua vipi. Ndio mambo yake kweli. Ndio mambo yake kweli anazamiria kwenye. Kuna watu wanaingia. Wanaingia tu mtu anataka ajivike yeye, ajinini yeye. Tuachane makazi. Yeah. Yemuulize bro nataka kununua atakwambia hii ni OG, hii ni second quality, hii ni hivi. Kwa hiyo mimi siwezi jua kitu kama ni OG au sio OG. Yeah. Ambaye namuuzia ndio namuamini. Anakiambia ni OG wao utanidanganya. Kanipa yeye ananiambia ni Prada. Unaona tu ukiangalia. Yeah. Prada. Kwa hiyo mimi uje uniambie nini na nini? Mimi najua nimevaa Prada ba. Namkubali mtu wangu. Kabla sijasoma swali, wewe uaga unajuaje unachovaa kwamba ni kama ni OG au sio OG? Ya katika lugha ya mjini tutumikisha tunasemaga mwili. Yaani ukisha kuna nguo kishaigusa hivi unajua hii ni OG. Tunachukulia mfano kwenye uzi. Nikisema uzi kuna wanyao wasi kuelewa. Hicho ni Kiswahili. Wengine tumesha jezi au varez. Ukishaigusa hivi kuna nyina mwili kama vile wa kutereza. Anatanyerera. Kashwashwa. Ukisegamia hivi ukibambazi natoka mauzi. Uzi zinatoka. Ya kuna wanyao wanachuza na miswaki ile kupita na miswaki ndio wanakuwa wanazitumia mara nyingi. Na kuna jezi ya 15,000. Ya na kuna jezi ambayo ni OG, ma nyingine kwa kama vile ina kama vile mwili wa nguo. Yaani matundu fulani. Ya ma nyingi mi OG au kitu ambacho sio OG na kijulikana kwenye mwili au jina. Hapo kwenye mwili unajidanganya mzee. Pako tu unaitoa Uganda. Uganda ni nzuri suruali na igusa hivi. OG. Nilitia maji nilitoa rangi yote ilibakia maji. Ah labda kwenye suruali sawa. Lakini kwenye kitu ambacho kina jina, yani kama vile logo. Maana hivi utawajulia kwenye jina kama Nike waandike vile Nike. Tu anaandika lingine jina Nika. Waandika nini hivyo? Maana nyingi inakuwa ni hivyo. Yeah. Swali hapa nadhani kama ndio litakuwa la mwisho. Ni nani anaweza kupata demu kwa haraka katika watu tunataka nikwambie? Ni yupi anaweza kupata demu kwa haraka? Wa kwanza, handsome man. Yani mwanaume handsome boy. Yeah. Wa pili mcheshi. Wa tatu mwanaume tajiri na wa mwisho romantic mtu anayejali. Hawa nne ni nani ambaye anaweza kupata demu kwa haraka? Na hisi mtu ambaye anapata demu kwa haraka kwa upande wangu mimi ni yule mwenye pesa, tajiri. Yeah. Kwa sababu dunia leo tunafikia wanawake. Yaani sisi kama wanawake, watu wenye kufurahia kwenye mapenzi ni wale ambao waliwekeza mali kila kitu chao kwenye mapenzi. Yaani kuna mtu mwenye mwezi mzima ila yake anajua mimi naitafutia hii ila naitafutia mwanamke tu. Yaani huyo saki mkamata hata mpenzi wako anaona bahati. Anaweka mshahara wake wote. Kama ni anajua anapokea laki 2 laki 3 anajua mimi hizi naziwekeza kwa mama yake. Huyo akimshika hivi. Hauna bahati. Kwa hata utaambia tu nyela waumi. Kweli amuumi. Wanaumia. Wanaumia. Yeah. Aje sasa. Sasa katika kuumia mimi nahisi katika mapenzi kitu cha kwanza omba Mungu upate mwanamke ambaye wewe ni ndoto zake. Kama umeshampenda mtu na kwa tayari ndugu yangu mimi hata nikupende aje. Ukinizingua tumemaliza. Moyo una tabia kuchoka. Na mimi mzee mimi nachafuka. Ni kama vile mimi nizarau. Fanya watu sinizarau. Tumemaliza. Sasa kwa hiyo jamaa hapa umesema tajiri ndio mwenye kupata demo haraka. Yeah. Sababu tunazungumzia kupata demo haraka, tunachukulia kwenye
kura kumpata na ile kubaki naye kubaki naye. Hapo nazungumzia labda kumpata tu. Yeah, hapo tuzungumzie kwenye kumpata. Elewa neno kumpata. Yeah, kumpata hapo ni ule mwenye pesa. Elewa neno kufanya nini? Kumpata. Kufanya nini? Kumpata. Kumpata mtu nazungumzia leo. Ndio cha kwanza mimi nakuga nasema ndile nilikwambia toka mwanzo. Mm. Inabidi upate mwanamke ambaye wewe ni wa ndoto zake. Yaani maisha yake anaotaka kuwa na mwanaume gani? Design yako. Aha. Kwa sababu gani? Kuna mwanamke ambaye yeye anapendaga tu mwanaume mwenye hela. Usimwambie kusiki kingine. Yeye mwanaume mwenye hela ndio anapenda. Uje na uzuri wako, uje na ustaa, uje na kia zako, ila yeye anataka maukoto. Na kuna mwanamke ambaye ndoto zake yeye anataka mwanaume mwenye ni star. Hao jwele kuna wanako nipendega wana mwa jwele. Ya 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 Mbukinyi anazaka ulewa na mtu wa hela. Lakini anachiti na kwa ule jwele. Ndiyo mnajuza makeli ndendo utozaki. Mnajuza sasa huu mwanamke likusa niko wanake. Sambuna anachiti na kali. Mba ujuli mwanaume ndendo utozaki. Yoko wana ule jwele anasikia raha. Kuna mwana nipendega wana mwa jwele. Utaka auna hela. Ukishakuwa tu mzuri ya nakupenda. Hapo anatafuta ule nye hela. Mnazile pamoja. Hapo sasa. Ndiyo mana unabidi mtu uombe dua upate mwanamke ambaye wewe ndio ndoto zake. Yeah, inakuwa ni hivyo. Okay. Na katika hivyo tunaomba nini? Handsome, ucheshi, utajiri, romantic, unaomba upate kipi mwa hivyo? Maana nyingi mtu anaomba kenye kinyi hana. Ukiona mtu anaomba anaomba kenye hana. Ndio maana asubuhi tunamkaga, tunaenda kutafuta pesa. Ukisikia mtu anaomba anaenda kutafuta amani. Anakuwa iko nayo sasa kiana anaenda kutafuta ni pesa. Hata ukoa una ndugu yangu utaitafutia wapi? Ndio watu wanamko subiwa na hela. Haona amani utaitafutia. Ndio hapo. Ndio maana ukiona mtu anamka asubuhi anakuwa anaenda kutafuta kenye hana. Ndio mimi hapo na sasa nikaomba Mungu anipe pesa. Sina pesa ndio. Una hela? Mako tu magumu. Utiko nguvu mzee. Utiko dire. Ila. Upande wako huyo ni ajabu. Hapa. Katika watu watatu. Hii yote. Mtu anayepata mwanamke haraka. Napenda kujisifu. Hii yote niko navyo. Ila tu hapo kuhela ndo tatizo. Acha babo hela ni vingine vitu. Unajua utotozito wajuagi kitu. Kuna unajua hapo kwenye nani hii. Kwenye mtu anayejali. Unajua hapo kwenye kujali na hela inatumika. Na wanawako shaka jua tu mtu mwenye hela. Yani akipata mtu anampa kila kitu anachotaka ndo anamjali. Umaskini umefanya dada zetu waamini kwamba mtu anayempa hela ndo anayempenda. Kwa sababu mtoto mwenye kwa maokoto yako auzuka azizama hivyo wale watu mnisha date na wale watu wa kule mageti kali unaweza kumpa unaweza mkaenda fast unamwambia komanicho kufungura anakuambia nani anajenga kufungua ya nasikia hiyo nafungue muhira na kuna wengine hao mjini hawa ngai mnaongea mtakutana nani akuja hatutakula kuja kula au ni iftari hatutakula Tuwe nione kwanza mingine baadaye. Mimi napendaga pizza, utaniuzia pizza. Kitu gani? Lakini sasa kama wewe hivyo mtakiwa na hela na ripua. Wewe wewe fistoka uzagi mwiki moja ni ashaua. Ya hiyo ni kweli. Kwanza kwanza acha kuja na target kwanza ya anatia tumbo mbele. Mbele. Hapo majalova hamna. Hamna, hii imeenda. Lakini mzee hela ni kingine kitu. Mtu hela anaanza kunyang'anya na mke. Ni kea tu uko wapi? Ya dunia leo kunafika ni hela. Anakuja na sasa watu wao jwagi hela na kea. Pa mtu anaweza kufanya vitu sio kea ni hela. Ni hela. Uko wapi nakuja nampitulia michopo na mletea. Kesho upo wapi nakuja? Mimi naona soka vifata sio na hela. Mimi na mimi naweza nikavifanya. Ila hela tu ndio sina. Ndio wanachukua mwanamke mnaenda Dubai. Dubai nini? Uko kwenye sahari. Anapenda mke wake? Ampendi. Na mimi na sisi tunawapenda. Hela hatuna. Tunatamani tufanye. Tu wapi hela hatuna? Sasa tena ule labda kuna kitu anataka. Inabidi atoe. Inabidi utoe. Na hapa na awekeze. Inabidi niombe ndugu yetu. Kwa kutu sisi tukifanya, ujamaisha kapenda kalika dengu. Halikabiba fasi fulani. Uli mwanamke namtaka kitu fulani. Na hivi nafanya, kusudi nipate. Inabidi nifanye hivi. Kama kisi na huku nabibu unafanya ili uweze kumpata. Yebe kia wini kanali. Kwa mbiyo nguvu zote ni moja. Nguvu zote richa kwa uyu. Nguvu zote richa kwa uyu ndi uweka kwa uyu. Uka siti nguvu sindapata. Lakini na swali la mwisho. Uko ni mahusiano I think. Yeah, niko kwenye mahusiano. Kwa ngapi? Ni kumine ni list ya? Umoja. Umoja tu. Okay, ni siri yako. Namjua shemeji yetu. Okay. Kipindi kinaisha, kipindi ilikuwa ni 10 questions nadhani paka hapa. Tunashukuru sana mtazamaji na usisahau kusubscribe channel yetu ya Isanamu. Na nadhani hapa ndio mwisho.
tutaonana labda ingine siku.